Getcha. No, no, Tobias, the scene more yet. A kebab. I say, Biggie. Mimo now, son, on a kata. Well, Biggie. Biggie, you man, I wish I were bland with you. Because I wish I were bland over it. I wish you would go and get you back at Chini. And you're going to be given a big one. Tisha, son, a big. We skip Biggie. West Coast. Bro, hapa ni maleo. Subiri nakutumia. Nakutumia. Imane. Nzuri sana bibi. Nakutumia. Kibande sema wale jamaa. Bwana wakaacha. Ah, sasa Masai nao ndani. Mama. Ndio wana zumba kwa mama. Boom, mguakilika. Mama. Ah, sasa kibonde anapoharibu, yani kibonde akita manjonjo mengi ndo anapoharibu. Malizo sana ndefu sana. Ufanye ndefu sana. Ufanye ndefu sana utakuwa kubwa.